Safi, karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Nataka nikupe video clip hapa ya kama dakika mbili sekunde mbili hivi. Ni video clip ambayo inamuonyesha William Samoei Ruto akiongelesha hewa bana. Yani watu wamekataa kusikiliza rais wao. Na this time round itakuwa noma sana kwa upande wake, kwa sababu inaonekana hata watu wa pikipiki siku hizi hawataki story ya jamaa. Wamekuja kugundua jamaa aliwachezea game flani ambayo sio poa, rough. Na sasa hivi inabidi wamuonyeshe kwamba haukufanya vizuri. So Ruto alikuwa nyahururu bwana. Na nyahururu, ukiona namna ambavyo streets zilivyokuwa safi, you can tell kwamba mambo yanabadilika. Na yamebadilika kwa haraka sana na bado kabisa. So hebu tazama hii video. Wananchi wengine wasiwe na bima ya afya ambayo inaweza kulinda kulinda mambo yao ya usalama. Na ndio mimi nimeambia watu wa kotini, wacheni mchezo kama namna gani. Kwani kotini wanachaguliwa? Si nyinyi ndio mnachaguana? Ama namna gani? Si nyinyi wananchi ndio mnachaguana? Nimeambia watu wa kotini, tafadhali wacha kila mtu afanye kazi yake. Katiba ya Kenya inasema hawa watu wapate afya. Ile kura mulipiga, tulikuwa na manifesto ya kusema mupatiwe afya kupitia universal health coverage. Tumeenda bunge, tumepitia sheria ine ya kusema mupatiwe afya. Alafu mtu mmoja ama wawili wanaenda kotini, ati wanaenda kusimamisha, ati hao watu waendelee kuhangaika. Mimi nimeambia watu wa kotini wacheni mchezo. Mnataka gani? Mnataka hao watu watuzuie mambo hii isiende mbele? Hapana, wacha hiyo mchezo. Hii Kenya lazima isonge mbele. Ama namna gani? Ati kuna wengine wameenda kotini kusimamisha housing. Just imagine. Hii housing ambayo tunajenga hapa, nia yetu ni kuwa na vijana milioni moja wanafanya kazi. Hapa Laikipia, hapa kwenu, hapa Nyahururu peke yake, hiyo nyumba 3,000 itajengwa hapa, inahitaji vijana zaidi ya 5,000 kufanya hiyo kazi. Nilikuwa Eldoret jana, kesho mimi naenda kule Nyandarua. Kesho hiyo ingine mimi niko na kuru. Kwa hii mpango ya housing, ati kuna mtu anataka kusimamisha mpango ya housing. Tayari nikiongea na nyinyi, vijana 120,000 wanafanya kazi katika program ya housing Nairobi, sijui kila mahali. Nyinyi mnataka atisimame watu 120,000, mimi nitawapeleka wapi wanafanya kazi tayari. Kazi yendelee. Mnasema yendelee ama mnataka hawa wakora wasimamishe? Mnasema yendelee. Hii ni kubaya, na sikiaga watu wakisema ni kubaya. Anyway, I think hii hapa ni lesson nzuri sana kwa viongozi wa Kenya Kwanza. Ni lesson nzuri sana kwamba hata hivyo vitu ambavyo wanavizungumza, ni muda sasa watu wamezivumilia. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa vigumu sana wao kupata ile crowd ambao walikuwa wanapata kitambo. Unajua ulichokipanda ndio unachokivuna. Ukweli ambao watakaki kuambiwa ni kwamba walidanganya watu. So sasa hivi ukishadanganya watu alafu una expect bado endelee kukuelewa, watakuelewaje? Hawezi wakakuelewa. And hii hapa inatakiwa kufanyika kwa kila kiongozi ambaye ni muongo. Haijalishi unatoka wapi, whether unatoka Azimio au unatoka Kenya Kwanza. Yaani watu wanatakiwa kupata hii treatment. Kama wewe ni kiongozi ambaye kazi yake ni kudanganya wananchi, then hii ndo treatment ambayo unatakiwa kupewa. At least watajifunza, wataona kwamba ai, watu sio wajinga vile. Kwa sababu ilifika point wanahisi kama watu wana entertain sana hivyo vitu vyao. Kwa hiyo yani wakizungumza uongo, watu, people will be there listening. No, wao wanataka tu hiyo picha ya kwamba watu wanasikiliza. You know, hiyo ndo itawasaidia kujitetea huko nje. Like, you know, tulikutana na watu Nyahururu, wakakuja wengi. You know, wanaweza wakawa wamekuja wengi kusikiliza tu kuona like, rais kumbe amekuja anaongeaje hapa vipi vipi. Ndio. Wanaweza wakakuja wakasikiliza, but si tu kwamba eti kuna kitu, eti love flani, ndo maana wamekuja, hapana. So ndio maana unaona Ruto sasa hivi inabidi aongeleshe mabodyguards hapo, umeona kabisa maafisa wa polisi. Yaani escort yake hiyo ndio alikuwa anazungumza nao. Unaona? And I think hii hapa ikifanyika mara nyingine tena. In fact mara
nyingine zaidi. Mimi naamini watajifunza na itakuwa vigumu hata wao wenyewe kuingia streets kuanza kuzungumza na watu. You know, hata points ambazo yeye mwenyewe Ruto anazungumzia eti katiba inasema watu wawe na eti tuwafanyie kazi, eti wao walituchagua na manifesto yetu na vitu vyote hivyo ambavyo tuliwaambia tutawafanyia. But ukiangalia hakuna sehemu ambapo hapo kwenye katiba hakuna sehemu ambapo inaandikwa eti tulazimishwe kutoa fedha. You know, na hakuna. Yeye anachokifanya ni kutulazimisha sisi tutoe hiyo fedha ya si housing, si ya nini hiyo. But akiambiwa anaona kama mtu anakwamisha vitu vyake. No. Unaweza kuwa ulichaguliwa lakini haukuchaguliwa na mpaka vitu vyako ambavyo ni mbovu. Hapana. Unanipata? Uwezi uka eti ni kama mahusiano fulani ambaye mwanamke ana mwanaume alafu anamwambia kwamba wewe ulinipenda na vitu vyangu vyote. Hapana. Sasa haimaanishi kama alikupenda na vitu vyako vyote. Yaani umletee mpaka upumbavu wako. Hapana. Wewe hakikisha kwamba unafanya yani kizuri ambacho unaweza kufanya. Uwezi ukasema wewe ulinipenda na vitu vyangu vyote. Sasa wewe ukifanya makosa, wewe ufanye tu makosa kwa sababu alikupenda. Hapana. Unaweza kufanya hiyo makosa, inaweza kufanya mkakosana. Kwani unataka kuniambia kama alikupenda hivyo? Sasa unamfanyia tu makosa kwa sababu alikupenda. So yani alikupenda na vitu vyako vyote mpaka vitu ambavyo unavifanya ambavyo sio sawa. Haiwezi kufanyika hivyo. Hata makosa yako hiyo ambayo unafanya inaweza kufanya nyinyi mkosane. Kwa hiyo focus na vitu vizuri. Ukifanya vitu vibaya, watu watachukia, hatapenda. Unaona? So hapo anazungumza akijua, wanajua hawa wanasiasa kwamba hata hapo wakizungumza hakuna mwananchi, hakuna eti session ya kupeana kila mtu mic aulize swali. Unaona, ingekuwa eti ni session flani eti kila mtu anapewa mic aulize swali. Kuna watu ambao kama ni wasema kweli wangemuuliza kwamba lakini Ruto, kwa nini hapa tunaona tunalazimishwa kwenye swala la housing? Kwa nini tunalazimishwa kwenye swala la housing? Sio kama tunaelewana ndugu zangu. So point zake mwenyewe zi make sense. Unaona? Hauwezi kufanya vitu vibaya alafu unataka watu wapende, watu wakubali. Hiyo itakuwa ni noma zaidi. Na hiyo ni nyaururu, hiyo ni nyaururu. Nyaururu iko wapi? Sio Mount Kenya hiyo. bado. Ndo mwaka wa pili. Sasa tunasubiri mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Afu mwaka wa tano sasa ndo sio mwaka wa tano watakuwa wanafanya nini, lakini hii hapa ni ishara tosha kwamba mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika na watu hapo walivyokuwa kama zamani. Yaani vitu vimegeuka, vitu vimechange sana mtazamaji wangu. Na ni aibu kwa serikali, wewe unajiita rais nini? Unawalazimisha vitu ambavyo hawataki. No, point yako it makes sense. Housing hiyo ambayo tunaizungumzia, hakuna mtu ambaye hakuna nani shida, hata sio housing. Hakuna mtu ambaye anakuhamisha eti housing. No. Housing yenu mnaweza mkaendelea nayo, lakini hivyo vitu ambavyo mnavifanya hapo ndo mbaya. Sasa housing yenyewe ukiangalia kwa umakini tu utagundua hizi nyumba ambazo zinajengwa ni matajiri wanazinunua. Sio hawa wa Kenya ambao hapo kwa street mnaoongelesha ni maskini. Lakini mkienda huko akishatoa pesa mkishajenga hawawezi wakanunua hawa maskini. So hata ni nini mnawaambia? Mnataka wasikilize nini? Ni pati gani hapo mnataka wasikilize? Hawawezi wakawaelewa. Unanipata? Hawawezi kabisa kuelewa kitu ambacho hawa watu wanajaribu kuwaelezea. Unaona? Sasa unajua hiyo si health insurance. Yaani ameiweka lazima. Unajua the problem anaiweka lazima. Unaona, lazima. Yaani hiyo ni lazima. Yaani usipolipa kuna namna fulani, yaani una kama hata housing usipolipa naweza nikasema kuna punishment mtu anatakiwa kupewa usipolipa hiyo housing. So you can see the way vitu vilivyo. So yaani nani anakubali? Yaani wewe unataka kumpunguzia mshahara wake. But hapo hapo bado unataka kumlazimisha. Yaani hapo kwenye kulazimisha hata hii haitoshi. Yaani bado unataka kumpanisha asipokupea. Cha ajabu ni wewe mwenyewe hata hujamtafutia kazi. Yaani ungemtafutia kazi useme bwana nitakuwa nakukata asilimia fulani baada ya muda fulani ingeeleweka. But hii hapa kuna kitu ambacho unamuongezea. Ukishampunguzia mshahara hivi
akirudi mtaani ndio hiyo anapata stima imepanda tena bei. Kwa uwezo uwezo kumlazimisha kutoa alafu huku pia unampandi. Yaani ni noma. Hapo umemchanganya kabisa, hakuna kitu ambacho anaweza kufanya tena. So I'm very happy. You know, it's a good news kuona kwamba watu hawataki tena kuentertain hawa viongozi wa Kenya Kwanza. Yaani mpaka siku watajifunza kuongea ukweli, mpaka siku watajifunza kusikiliza wananchi. Ruto huasikilizi wananchi. That's the truth. Ruto hasikilizi wananchi. Ruto hasikilizi. Aya, kuna taarifa ambayo imetoka leo. Aliambiwa asipandishe hiyo tax ya fuel. Aliambiwa asipandishe kwa sababu italeta madhara. Nani? Hakusikiliza. Leo hii idadi ya watu ambao wanaenda petrol station kuweka mafuta au kuweka mafuta taa, I mean mafuta ya petroli, ma diesel na mafuta taa, imepungua na asilimia kubwa sana. Why? Kwa sababu unajua gharama ya maisha imepanda kiasi cha kwamba Januari kwanza kama sasa hivi, mtu unaenda inabidi utafute matatu. Private ni wachache wachache tu ambao yani wana uwezo kupata 2000 1500 ya kuweka mafuta ya kwenda kazi kurudi. Lakini uwezo kaenda nayo yani siku saba za wiki umeenda kazi au siku sita umeenda kazi kutumia gari. Ni noma. Sababu unataka kupeleka mtoto shule. Unataka kulipa nyumba. Mshahara wako ndio huu unapunguziwa. Niambie utamani vipi kuweka hata mafuta kwenye gari. Angalieni, taarifa ipo kabisa. Hawa watu hawawezi wakaweka mafuta kwenye magari yao. Na hii hapa hawawezi hata wakaona kwamba ni noma, itakuwa ni noma kwa upande wao kwa sababu wao ndo wana target ya kupata fedha nyingi. Sasa niambieni, fedha nyingi wao wanapata wapi? Hiyo fedha nyingi wao wanaipata wapi? Unaona ni noma, unaona kabisa ni noma. Afu wao wanafikiria eti sasa ndo wameweza kabisa. No, waliambiwa wa maintain. In fact hata wanaweza punguza ili watu wengi waweke mafuta. At least wawe na watu wengi ambao wanapata kidogo kidogo lakini ni nyingi mwisho siku akikusanya wakaeka sehemu moja. But what's happening sasa hivi ni kwamba yani wamepandisha. Hawaoni hata kama ni disadvantage. Yani hawaoni kama disadvantage ni nyingi kwa kuipandisha hivyo. Ukishaipandisha hivi inakuwa ni noma kwa watu wengine hata kuiweka mafuta. Itakuwa ni balaa nzito. Itakuwa ni balaa kabisa kwa watu wengi. Kwa sasa hivi watu wana majukumu mengi sana. Unaona hivyo vitu vyote ambavyo navizungumza hakuna kitu ambacho kinamfaidi mwananchi wa chini directly. Yes, it's an idea ambayo watu ambao wana fedha zao, matajiri wenzake wanaweza kufanikiwa. Wao wanaweza kununua nyumba ya milioni 3 wananunua tu. Hiyo haina noma. But naomba kama Mungu atafanya maajabu yake mwaka 2027 tupate rais mpya ambaye sio William Samoei Ruto. Manyumba haya yaangaliwe vizuri. Yes, manyumba haya yafuatiliwe, yaangaliwe vizuri. Yaani kuanzia kwenye shamba ambayo nyumba imesimama, iangaliwe vizuri. Kwa sababu naamini kuna watu wengi sana wamenyang'anywa shamba hapa. Wengi sana wamenyang'anywa mashamba. Unanipata? Wengi wamenyang'anywa mashamba. After kuangalia shamba, tutafute hawa wenye nyumba hizi ni kina nani? Yes, wenye nyumba hizi ni kina nani? Unaona? Then tujue na wao wanachaji wananchi wa kawaida pesa ngapi. Very simple. Na yani naomba sana yani mwaka 2027 maajabu fulani yafanyike. Ili tuone. In fact, kama ulijenga nyumba kwenye in fact hawa watu ambao wanazinunua hizi nyumba, ombeni sana Ruto asitoke hapa kwa sababu akitoka hizo nyumba atakayeingia next kabisa rais ambaye atakayeingia. Kama atakuwa ni mtu ambaye anaelewa watu, watu warudishiwa mashamba yao. Na nyumba hizi zinatakiwa kama ni public, kama ni za public. Hakuna cheti kulipa, it doesn't make sense. Hakuna namna mtu atakaa kwa nyumba alipe 20,000 na ni mtu wa kawaida. Kama ni ya public haiwezi, hii swala la kuweti ina benefit mtu mmoja haiwezekani. Hii hakuna namna ambavyo eti shamba ya serikali ina benefit mtu mmoja. Why? Kwa nini mnaziuza? Unajua hii point tunatakiwa kuiangalia by the way. Shamba ni ya umma, ni ya serikali hiyo. Then nyie mnauzia mtu. So
okay, tutajenga mashule wapi, mahospitali tutajenga wapi, soko tutajenga wapi, na vitu kama hivyo. Amuoni kama ni aibu wanachokifanya hawa watu? Hatuwezi tukatafuta vitu vya kufanya na mashamba ya umma kuliko kuuzia watu hizi shamba? Kwa sababu ndio kitu ambacho wanafanya. Haya, pesa ambazo zinatolewa hapa kwenye hizi na manyumba ziko wapi? Unajua ungeniambia eti tutoe kwa kipindi fulani alafu sasa baadaye watu wache. Hii ni shughuli ambayo itaendelea mpaka huko mbele, like baada ya miaka mitano. Unaona? Kwa nini hizi nyumba ambazo tayari wanasema washamalizana nayo, yani washajenga, mbona zisitumike hizo hela ambazo zinalipwa humo ndani, marent na watu wanaonunua kujenga zingine tena? Aya, hizi ambazo zinalipwa, hizi ambazo pesa ambazo zinapatikana kwa kuuza hizi ambazo tayari mshajenga zinaenda wapi? Au zinafanya kazi gani? Hiyo hawezi wakakwambia. Aya, waambie aya, so far wamekusanya hela ngapi kwa hizi housing? Hawatakwambia. Unaona, yani wewe kazi yako ni uendelee kutoa pesa. Uwezi ukajengea mtu bwana. Yani point hapa ni uwezi ukajengea mtu. Hakuna, yani Ruto anajaribu kuprove hiyo point, hawezi kuprove hiyo point. Hata hiyo point yake ya eti social, kuna watu hawa ambao walichaguliwa eti sio alichaguliwa ama sio ndio Ruto aliwatafuta watu fulani wa kutembea kila nyumba, sio akitafuta nani ana ugonjwa gani, nani ana sio nini. Hawa watu kazi yao hata mimi sioni. Ebu invest, ebu endeleeni endeni huko mka invest kwenye mahospitali. Leteni madawa muda ambao inatakikana. Lipeni madaktari kwa muda ambao unatakikana. Mbona muinvest vitu vingine huko extra wakati mata mahospitali hamna hata vitanda? Watu watatu kitanda. Nendeni hapa hata mama harusi. Mtaona ninachowaambia. Watu wanahangaika sana. Unanielewa? Watu wanahangaika sana. Mtanisame, kuna jamaa wa malimali anapita tena hapa. After na wanapenda kupita hapa kwetu sana. Anyway, ni sawa. Wacha auze, ni hustle yake pia. Sisi tuendelee kupiga stories zetu hapa. So mambo ni mengi sana ambayo yanatakiwa kushughulikiwa, but Ruto anajaribu kuelezea, lakini hiyo point yake bado. Ah noma. Hiyo point bado haikuji. Unaona? Huwezi ukaambia watu kwamba eti kila mtu ana right ya kupata nyumba, sini. Okay, ana right ya kupata nyumba lakini si ajipatie yeye mwenyewe. Wewe mtengeneze tu kazi fresh, wewe mtengeneze tu nafasi ya ajira, kazi nini? Atapata hela yake au hela zake imsaidie kabisa kufanya nini? Kufanya shughuli zake. Sio swala la walinichagua na vitu vyangu, shida sio kukuchagua na vitu vyako. Hakuna mtu ambaye alikuchagua na vitu vyako vibaya. Unaona? Hapo ndo yeye anatakiwa kukubali, lakini sio kwa nini anataka kukubali hiyo point. Yaani tufanye tu vitu ambavyo ni real. Tushughulikie tu wananchi na wapate. Yaani isikue stories ndefu. Yaani ndo ukuje uexplain point yako. Yaani umeleta vitu vingi ambavyo hata mwisho siku mtu akiangalia have make sense. Sio kama unanisoma ndugu yangu. So wananchi wajifunze kuelewa hawa watu. Inabidi yani mtu uwe tu na elimu ya kujua hapa nadanganywa, hapa naambiwa ukweli. I think hapo watu wakichanuka kama wanavyochanuka sasa hivi, itasaidia watu wengi sana kutodanganywa. And najua kitu ambacho kitakuwa kinafuata kama sasa hivi, tunaona watakuwa washajua kwamba watu hapa ni kama hawataki hii story. Najua watakuwa wanaanza kutumia hizo mbinu zao hizo za kusafirisha watu kwenye mikutano zao, but pia tutakuwa tunaziona and we will expose kama watu watakuwa wanachukuliwa, sio wapi wanalipwa. Tutakuwa tunaombea, lakini pia tutakuwa tunaonyesha dunia namna ambavyo mnabebwa. Yeah, sababu sidhani kama ni kitu kizuri. I don't know, kwa upande wako unaweza kuizungumziaje swala hili ambalo linaendelea sasa hivi? Watu kutomsikiliza kabisa William Samoei, lakini yeye anajaribu kusukuma ili aonekane kwamba anachokizungumzia ni kitu ambacho kinatakikana. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taifa nyingi na mpe kila wakati. But kwa wale ambao wanaweza kutamani kushare kwa watu wengine pia,
Aina noma, unaweza kufanya hivyo ili tufikie watu wengi zaidi. Hebu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.